Where's the remote? Where's him? Tazamaji, mtangazaji, mtazamaji. Mtangazaji, mtazamaji. Allah. Nyajeni, nukizeni. Neza uliza tuswali. Waza sema tu the Kenyan Fudge. Iyo tu. The Kenyan Fudge. Waja tuji kwaza fali ya. Sasa. Fudge. The sweet edition, Kenyan Fudge. Kwa fine. Kwa sweet. Mwasema, mwambia hello. Hello, ona. Kuja wane. Kuja wane. Wata buongoka. Okay. Siko mwambia hello. Hii ni ile inaongeanga kwa TV. Oki shika utampea. Utasema. Na? Allah. Sema Kenyan Fudge. Kenyan Fudge. Sema Kenyan Fudge. Kenyan Fudge. Sema Kenyan Fudge. Kenyan Fudge. Kenyan Fudge. Kenyan Fudge. Kenyan Fudge. Kenyan Fudge. Mpenzi mtazamaji, mtangazaji, mtazamaji. Mpenzi mtazamaji, mtazamaji. Where's the remote? Mpenzi mtazamaji, mtangazaji, mtazamaji. Mpenzi mtazamaji, mtangazaji, mtazamaji. The Kenyan Fudge always is that sweet. The Kenyan Fudge is a sweet, always the fudge. Is the Kenyan Fudge. The Kenyan Fudge.